hapa Makueni, target ilikuwa ni kutafuta watu 1,200, 1,350. Lakini waliwahi kuweza kupata watu 1,290. Kwa hivyo kama watu 250 kuelekea 300 ambao wameambukizwa TB wako huko katika kaunti hii, na kama tunavyojua mtu huambukizwa kutokana na mtu mwingine. Kwa hivyo hawa ndio watu wanaendelea kuambukiza wengine. Tunaona kwamba watu zaidi ya 90% waliopatikana na ugonjwa huu wameweza kupata matibabu na kupona. Kwa hivyo shida kubwa si kupata matibabu. Shida kubwa ni kuwatafuta watu hao. Na niseme hapa, ninaona wengi wetu hapa ni wanaume. Ugonjwa huu wa TB umetulemea sisi zaidi duniani, na hasa hapa Makueni. Jambo ninafurahi niko na bwana Mlei hapa, atatuelezea kwa nini jambo hili limeelekea kuwa hivi. Zaidi ya 69% ya wagonjwa waliopatikana na TB mwaka uliopita hapa Makueni walikuwa ni wanaume. Only 31% walikuwa ni the fair gender, ambao tunasema ni wasichana na kina mama. Takwimu tuko nazo, umri wakati ya miaka 25 hadi 44 ndio sana sana inaafektiwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Hiyo katika ile data tuko nayo tumeona ni kwamba katika Makueni County hiyo inachangia 58% kati ya wagonjwa wote wa TB wako katika hiyo umri kwa 25 to 44 years. Na katika national government wanachangia 43% ile age. Kwa hivyo watu wengi sana wako kwa hiyo umri. Na unajua shida ya ile umri, wale watu wako miaka 25 mpaka 44 ni wale watu wako na nguvu ya kufanya kazi, na wakikuwa wagonjwa unaweza saa wezi enda kazini. So wako economically very active and even the reproduction. Wao ni watu wenye wanazaa watoto. Kwa hivyo hata wao wakipata na ugonjwa hawezi kuza watoto na wanaambukiza pia hao watoto. Asante. Ewa ni kwamba sisi kama county tumejikakamua na tumejiweka katika mstari wa mbele katika kumaliza TB. Na katika ile theme ya hii mwaka tunaona ni yes, we can end TB. Ile kitu tumefanya kupitia serikali ya Governor Mutula Kilonzo Jr. na Deputy Governor Lucy Mulili ni kwamba ukiangalia kwa ile manifesto, kuna pahali tulisema one of the pillars ni kuchukua partners na kufanya resource mobilization pamoja, kwa sababu zile resources accounts ziko limited. Na hapa leo tuko na partners wenye tumekuwa tukisaidiana na wao. Kuna AHF, kuna CIEB na kuna wengine wengi. Na pia hapa tunafanya kitu kingine tunaita integration ya services. Kwa hivyo ukiangalia hizi booths kwa hapa, utapata community health promoters wanaendelea kupima watu, utapata TB screening, utapata HIV screening, utapata hata blood donation, sababu tunasema magonjwa yote ikuwe integrated. Wito wetu kama county ni kuwaeleza watu ambao wamekuwa na shida na kifua waweze kujitokeza, waende pale hospitali watibiwe ama wafanyiwe ule uchunguzi, waweze kujua shida yao ni kitu gani. Kama ni TB, tuko na matibabu, tuko na dawa ambazo ni za kutibu, na pia vile mmesikia pale awali, tuko pia na dawa za kusaidia wale wanaishi na wale wako na huo ugonjwa ili wasiweze kuambukizwa. Jambo la pili, ningependa kusisitiza ule mpango wetu wa CHV ama Community H Promoters. Pia tuko na wengi ambao tuko na wao na wako pale vijijini. Kwa hivyo vile tumeeleza ni kwamba tunataka integration of your services. Wakiwa pale nyumbani wakati wanafanya kazi ya kupima watu, wanaweza kujua ya kwamba kuna huyu jamaa amekuwa hapa, amekuwa kikohoa mwezi mmoja, miezi miwili. Na kabla nizungumze, nilikuwa nimesikia ya kwamba kwa kweli wanaume wanakuanga na shida sana ya kwenda pale hospitali sababu ya ile maneno ya stigma. Kwa hivyo tunajua burden ile kubwa iko zaidi ikiwa na wanaume. Kwa hivyo ningependa kuambia huu ni ugonjwa kama mwingine. Wajitokeze ili waweze kutibiwa na tupunguze ile disease burden ya TB katika jamii yetu.